Kiasi cha shilingi milioni 21 tayari kimerejeshwa katika akaunti ya chama cha ushirika MOLE. Chaulo amesema wilaya ya Sikonge wanawashikilia viongozi wa chama cha msingi cha Mitowo Amkosi kwa kosa la kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa kufanya ufujaji na ubadhirifu wa fedha za malipo ya wakulima wa tumbaku katika msimu wa mwaka 2018-2019. Uchunguzi umebaini kwamba wapo wakulima waliostahili kulipwa fedha za malipo ya soko la pili la tumbaku lakini hawakulipwa kabisa. Lakini pia wapo waliolipwa pungufu na stahili yao licha ya kampuni ya ununuzi wa Alliance One kulipa fedha hizo katika chama cha msingi. Kwa mjibu wa uchunguzi wa TAKUKURU, kiasi cha shilingi milioni 29,722,274.6 ndizo fedha zinazodaiwa na wakulima 51. Ambapo hadi sasa watuhumiwa watatu wamekamatwa na tayari wamerejesha jumla ya shilingi milioni 17,500 katika akaunti ya Mitowo Amkosi kwa ajili ya kuwalipa wakulima. Pia Chaulo ameongeza kuwa huko wilaya ya Igunga wamemkamata muuguzi anayefanya kazi katika hospitali ya wilaya ya Igunga, Wireless Joseph Kaziri, kwa tuhuma za kudai na kupokea rushwa ya shilingi 200,000 kutoka kwa mgonjwa. Aidha, TAKUKURU inamshikilia muuguzi wa hospitali ya wilaya ya Igunga, ndugu Wellens Joseph Kaziri, kwa kosa la kuomba hongo ya shilingi 200,000 na kupokea shilingi 100,000 toka kwa ndugu wa mgonjwa aliyefika hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Uongozi wa TAKUKURU mkoa wa Tabora umeahidi kufuatilia nyendo za viongozi wa vyama vya msingi ili kukomesha vitendo vya rushwa. Idi Nidudu, Saro TV, Tabora.